فوز الوقت فوز الهارونة في هذه اللحظة وإياكم كلمة لفضة الأستاذ سيد هارونة أشكركم على حسن متابعتكم لما كتبت بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المصالح والغايات ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الأمة وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا أنت فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. كويسنا علماء وتكوف ما حضر يبانو وكاو كم تنباو لما قاضي ويلي وهاتو امزيما وهيتانا كميلي وسايا وهيبا داني الحسين الشريف ابن عبد الله ومجم في بركة وهرمزها الزاهر nani mwana ama kadhalika mwanzani wangu Yusuf Ibrahim ibn Abdullah kadhalika Mwenyezi Mungu tu wabariki kwa harumazi hazao zimirengu kwa isu wazewa hatu makaim wakawada ima na mshiyao ima kwa mana ya hemi paka ya hemi chia hatu ni amani ya hayo nomenomro nubstarabu wa kikomoli da ima mwishi lezizaru mwaze majilisi nubstarabu wa kikomoli watungwa no wazewa hatu no wada ya hatu wadalegi si hata ngewa wajeni likoli hiyo muhimu rido ichuwa hata ya wazewa hatu no wada ya hatu watungu starabu wa brilliance wa lele wa waha watungu wa unuma pesa wafanya singe hata natoka mena likoli redena loti wa ukayaba no manada maharegusha pao kutii regekani kumbema kaimu na likumuwa waze mila hizo Sera kusirika kwa dalila wazewa hatu wana kusisishemeza waka nazifte hilo. Ekanga wana maboto nga niko urekedesha. Chaibi mpambahe wazewa hatu wani hansi na ibiri hiwa. Na ibiri hiwa tiro aliwa, tifstara, muti, fantara, wala tilevuga. Na ibiri hiwa kaya itanga sinji. Wale sita kwa jitu kufuma mbori ya bani. Mashaba. Salamu minallahi alaikum wa rahmatu wa barakatuh. Ze aya zino za suma zino ina wanunga suma wa winji na ina usirongo wongu tumla hikma ya za zena hauke Qur'ani mungu ni mwenye ajazi ya hayo lukaya haina uifasiri ngeina maana kuu ya ibunawo wa harume Qur'ani batina umenya wenge mwezi muswahana wa ta'ala wakati ya kautukuru lefumfula dola na usaya alitusudio wanada muonzi pia chakata likusudia wanulandawo wa islamu au mamuminim chahba ya ayuhannas zabariri zinji za hikma za mwezi mungu gawezo nwana mwoga wezo watura mwa chakwa ulanga mwezi mungu ya umba wapangi haa mbibu mfukare na sibande zanzi mfukare na masihuna mtana na mwezi na chua izo hasumbia wanadamu waache maisho harumai awa hiyo elutu mladahati amjua ujoro haya mwele ya kaya na imani ya mabudie elutu da kimana atakubari mwuto mnazefa amina ya fanyeza kumbari yone mana mkawo wenji haruwa na sioni wa akli na hikma walimu wa kislamu wadabukaya mnogona muhimu osuri wa manadamu osuri wa manadamu kati mislamu manadamu Abe andani, luka manadamu ya rema tsoro mzili, ya chuzize, eti landahu mea kanchuu lao, waharmo manadamu, eka hasumuliata arambua, yezi mwabu nuniketa ufikia ehida ya, ujoluze ilu ya abo shaba wa ibada. Yoni mana wakawa na filosofi, rawanu wa kislamu, roo wa kidunia, watanza kwa hakaa, gabo wongreta ufiki, wa mtuwa ukae wa mba adhoa, gabo wada, watimogu mfunda na masana muna mafiti gabo wa shuwana wa marika watimula wapangaze mbozi
أو كم قدر التوفيق يا رزق سبحانه وتعالى نمتوم صلى الله عليه وسلم أبي وعسكر أبو طالب يا من سيقودون لوزاه وكتير لا يسولا إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء لكسير سوى لله الحمد وكموري والسلام نسي بقوها لديك التوفيق باتنا تشدو وتشيش Alibika utanga wa mwaga mungu. Alibika zenda na zafraya. Alibika usilamu. Alibika maulama. Alibika zich. Zawuzongeza ni makiwa usilamu. Zawuzuni ameshewa. Warajina ila balibati hana muhichi. Bala za wakati mwichi. Hata zenuwezo za toka uwasili. Enda alibika mda usichi. Oma usilamu majamanu. Hata kamuanzia wa mwakaya. Usilamu ujahunu. Wakati wana bisuleiman. Bege kani wasule daraja hiyo abuda sina neema mkuu yani maana mkao emali moyo arrahib al-asfahani abukaya ina manada ya jahun duniani ina robona aweka hada hatisha soda mungu fabiha wa neema e andani lukaya jiabudi ya mwezimu na mkuka juu abudi ya mungu eto mchua lazima usome tauhidi mchue yo iloboni abudi ya e kapasita Asumo aulani mula, aulumukano chano, unukano lori
shiwi aw sirin moto ta banashi soma mulida soma kada nei hawa yame mana ta muwada isitei to halweni niya mono bana harus ntukum aka ujabaru adani wano wana anya wa hee e tarika tushaguliya mfikiri ahuni yone kadiri kwezo wa wana anya wansi pia watoto kama mwecha ili yao nesele picha mongo ni mezo kwenye bili ya wanesa wema wa hanuwa mwalela hama se tarika msi tuanda pia baika mwande aliyo wa sawo tuanda kawande kinaye na wakaja kwenye mwana mungu ngabu wanewa hama se tarika wa ungada hati wa sume khidma ya fansema ulama ya umishihe mara mungu ya umishihe dini basi na bana chamo soka ya wewe kujitole ya ngawe hama mnekee so ibada na sihiri na nipahango ya ya mwenye mikiro inu ya tende ya zuguwe ewe ngabo watukufu evalika itanga ya fumbu ino hata baliko kabucha wangu esa wasugulisa maelena mkatena sajatana na kucha wendaza hawa sosibata hawa siyechiyo walakini wahalwena lesi ya mwano ne mipango ya mwano wakwenyeze kwalika wei hansi wakaule ya imana adamu mwisina hususan wakatia niyo shababi ya titawe hajo urongo nena nenzia ama lehale Qur'an ya haba fala antakurranakum lakayatu dunia wala yakurranakum lillahi lkarun نمو يا بيل مهم الراكب الاصفهاني على ما بعد عباده اما كانوا كما ندم يا جباليه نمنا يا حكم وانو نمنا ما ندم يا جوكا يا بالي سما ليسي يا مشينا يا دونغا نمو وانا دام او كانوا ندم وبصوا دي هني هو دونغاني ena mwe kese ena mwe wake ena mwe bude ena mwe pambe mananga ena mwe rasimu ena mwe yomu hinu tena halama malezi eno ya ru logo a hashiba de chantsimu akaya wa hashiba de chantsimu inde kina elimi chaide ibanga we maisha regeze no suso na reka sifania abu manada mahudhurat jema ikambwa mente ya heshima amto harma aya ni kubisi mambo limese no jema baada za analisi nzifanya wa harma za adami ya za watu si mrongo mili muhimu za kausinga wano Mkawo senu mwoyiso, sitongeze sosieti ya kumono. Iaishi haruma amani kwa haruma kwa wanona. Hadari, lema simeji. Simeji, hakanrumu himu harumema na hakuna haruma ze famini. Beli, wanuwa tipi ya warega mbu ya wanola, ema mshaha. Aum tatahawa, aum mwokoku wa adetu kwa wanola, wa tipi ya watoka kwa ashana mwoda kwa hurumu simeji wao. Hawandisa halwena tungusi. Hawandisa elena soya hawane sefa mizalechi mekwona. Hawandisa woda honi haina mwomozi utachi waho. Siwe shme chusheho. Siwe hentiko kemweni. Siwane sefukame da honi. Sitoka ufanyiwa. Na wawo yuchuwa. Teka na mapesa maleo. Chasmechi mtombeona da honi. Uregwe shahari. Ya hudumu shme chuahe. Ya mlole wana mshahari. Ya mwana wana mshahari. Embangado halikadhalika hatafami kamili watakuhudumu na uwekezale dao na uwezo walonisho nola shimechi wao wa harmane tembe ya kemema fungula hadamu fungula mili leshe waka huniko harma emilana tiyo mwono ikamwende dao ni hadoola gamu wanamoda honi mula wakawa yeye hamane hali mtoka usambabana yeye mana hawa ya kangena masimechi wala wanolo wanawa hovaba ya hali nuwababa hali yewe kumbaba hachamlo sote weni shimechwa hile kumbaba wabana harusi ambaliyaka mloza ula uso wanese aiba nesheo nemurwa wahego ama na shimechi ya loni nyo haba hati mdia basa wati mkufuli wawe na ule banayi na utumule hamanani na umungozo hauchabani na usiliwa rekando la honi rekando tume na wale mune shimechi ulo la honi isonge sababu zendoola ne usibune makahari ya haraka gajao hakae kashwe jikatina chamchobaka tumumisa mbaka tumumisa wana mahendu kshaka tumumisa abumuzo shiriva na hoti na bato mumisa ba hiyo yko kanyangu hoi wano fikiri mumu kapta msharani rani wano fikiri sofi njao kaya wano mazelo manantu
zotino zirimboga zinzo hao hao simu na kahari hao kambi wa mozwanai ajoechi lento wa manaila nirudiri singa wa nyokata watu muloda muloda na pesa hako utuwaya nule manama na mshwa hali enyama hizo zika ya wasema mila zisoge za watu zinora roma mesumechua hali wakota adia nande heo kaki the same way what to see my wife aqui foi ainda ali a comor da sua semana foi se garuna na guda hunu orangu da ndiapo tukufu na machi mwezi mwaka ufungua o wangu apanda ndola wa harumen ndola ya islam abuka khalaqa min alma'i basharan sonti pia ni wa machi tole la mani la mrumme amande hale wana sababu apenda na machi na tole la mani tena la mrumje shaba da kuna mangalie Nyezi mgu haja hama ukaya Bada kalaka minal mahi basharani Fajaala kuna saban Nyezi mgu harutungu Wahalia hendola hiyo Nemana damu wama chuo Hamtungia na sabo Wai mbabahe fulani Emani na mbabahe katha Mbayahe katha Mchombahe katha Suki wahe katha Hata ene Kajara nzizo Shahadene hamfungu wa shimeji Na saban wa suhira Shimetia kumulorme akoraniyo Kamwono mshinti wa ragu Awa biliba de manadamu ya umba Manadamu ha umba Halikuwa ndola De mana ya wajoka ushariki watimu Wa mnume au mnumishe Wa wajili yondola Waka uniki wa hindu Baada hapo wanikuwa na saba Doa na mwada yu wawazaya Ea ragu Waniki wa shimetia virile ndola yonukoti mbo Mekoti mbo ya lasi ulimpuzi Kwa wase wa hatu, kwa nasi janade wa mchaoma na koni, nsiko mfana mafizi. La, shmechigene yofungula haladini, shangaba yofungutena, lamila, wakaoge la asimori libami. Amtini isi watukufu. Leonga mangali yao kaya, saidi wa situn, omongo nime, sitwada wa zawaru mchuhu. Malako mamu, na msewa angu msejali, waone umo wadare, wabana harusi. Sheka mangali ya selamwe, na ispahale ekanja bewa, kwa umlo wa dada lewa lona, pana harusongo deyemi. Maulana kabi, nowa hili, wasewa hatuma hudur ya wangu. Ekali timiso harumu mfawuo, gamdo ishele sisa rombo, silomu himu, ni wasewa nguito mkina mwelewama, gamgombo haju, sayo tachu. Vanu, emila, nande seada, Sinji za hasu, za kana wanguwa nguwadala osilamu, na usitara kuwajohalwe nti hindu, ema nabatu uchirikodo hindi, baina hoa nguwadala osilamu wa Qur'an, na baina hoa nguwalele sheha, harma ardi, wakawa sinji kwa teka usilamu wa eza darimi. Doka baka malezi, baka afikra, wakawa za fikra hizo, wakato usilamu wa haja, usonga za fikra zila, kwa usilamu wa ujo ujo ubare ili wa harumizo. Na mnumika nifani, ekanga nwa sonawo, wenda alma za tiyakara, wanwa sonawo ya asri ya kabla ya mtume, wanwudo osoma, sifa njema za kaya, nena kafiri, na sifandi wa kanizo. Na bomba kafiri, shamfano, karamu baifu, Bena mnaena kafiri, waka urenda mcheniro, waka utukusa mcheni, waka uhudumu mcheni. Esifayyo waka kumusilamu, wahaja, wangra sifayyo kyo na nadamu, waiaminiyo, waiumishi hao, usilamu soda dileni ya da, kada dala ya usifanya ha dunia, zifanya ha akhira, ule dunia. Mankana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim dhaifahu. Nyezi mwata nezeta uhid, Nesiliwa, amini mungu, wa aminu kama tukabliwa, utukuse mjena hako, mule duniani akhira. Basi, owanduwa kaneze sifa njema, upole, unyenyekevu, uhanza wanu, uchushili ya wanu, na sifa njema, wanuwa uwanja wa usilamu ni haraka. Hendi, hapukama tuja wa usilamu, mungu niweze vio za halo, lukaze na mweso spari anihe. Kama ishelea umeona magwa tukufu, Ukala Abbas ibn Abdul Muttalib. Kwa usiku ya ishi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nena sada hewa kawufungua. Zemiza hewa kafiri. No mshonga hao. Kala Abbas ibn Abdul Muttalib. Hala ukai. Vanunyi wangu wa shina muna.
Gamtiwa handa zemi za atukweli, kumtuwa mazendema za atu nubanga zina. Arme tafsiri ya surati Tawba. Aja'atum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram. Kaman amara bila mungur mes asbabun nuzul. Zahe ayayyo. Lugaya al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Haka hanzaba kumuloje. Maswaba mumsi sukae. Ewe zendema mamboku kanzuza mba enwe. Bahay. Zile raka urengwa wajeni wa hea kaba. Rewa la zana walisa. Na wanosa aliso kumbuwa za sifazila. Shema anete nwa iso zitonku. Nyezi muyani ameshabu wa komon. Risilonku wa solimasi. Nyezi mwamba enga mjaali yao. Wanwano so he dunia. Waliso he dunia. Wafanufa ha he dunia. Kamwa jaali yao sawa. Man amana nila. Waliyawni akhe. Hata umiso. Kata ukasawa. Elenge tasuwa kwa komon. Rijara ngale marewe hatu yami. Fane tuarabu. Again, what we do? How come you see? If I will let your heart, let your heart, Namangale mabora, namangale zelele mamu, namangale zeshuhuliza mwana mshapia. Mwangale tena uharma ema jari. Jana kati leo, watimokia wali tafada wahari. Haya, ema tari ya mzia, ema tari ya meza, kwa ya jambe majilisi. Ze hafla za hatuan wamila na mti, washini waze hantimo, zika wanwa umena adabu, zika na washina adabu. Ritoja lihele la unaswara. Na wangulutongwa wala nabi, walitofa nisa zenugo hizo. Renge gazole rekebeshe tena wazi wa hatu. Rekebeshe mikonti hiyo, rikonshinari kebatima. Daba mesha haramishiwa, leza haramu, sheza halalishiwa, wetungu tuotu wajam leza haramishiwa. Shazilele na rarega kwa zaharam, ragaran zika wahari. Zari menena, isi msafuza ukumbi lewa na shahamu na nusami, tamo mdo kapsuwe kati zamba. Yezi isi msafuini. Walansha wendo wasi, wanome wali msakano wali, wanuwa zingarani, wanome na mbalafza hata kwa jamusu mundu. Gani no hulu, soli ya nedi wani, wanuwa lala, wanuwa jua. Sila tisikondi ya zahimu, ni wazewa kwa mila nati. Usilamu, uruhusu, mrumushe ya tabuwe na amu, na tabuwe. Wemele ni aloro, chana keweche, makema hala hastara, ya tibi hangena wakala, matiezo amati wakonga una parafu hali, basi tabuha. Sibahi, ikaeru na wakati mfuli, ilikonga na mshoto mrejei, zedwa manazako, zadabu, na masi teki na adabu. Basi, suni zutila mwaha. Wadumwa nwa wumele, aliyo. Ika uchoma jilisi huru, zasi masma. Shabanu zenguzika suena zeraliwa. Leungo tuena majilisi. Wene mungusiri, zangu asade. Wakatata kwa tshofa hano, sisi suwa hali. Wadumwa kanswati, wadumwa suna mwede. Yusilamu na yusilamu hatu. Yuhuwa jana kwa jemu yusilamu. Wazaza hatuwa na nasha hatu. Wakarimu alwensi laka. No alwe madirishe. We wangalia leturu. Na iso niso maulana kabu wakondokza mama haramuaji. Wakuna wakondokza baba. Uwameka iso ya Aisha. Radiyallahu ta'ala anha. Weyaka hanza ya wangalie. Engwa mairemawa ya hawa maume. Mtume afanya, mtume habaya. Haima almasheda kaba. Hamungulia lengeshele kwa kazawa kutitu. Habeo tsunjiwa wa rabu. Habeo tsunjia. Chakate kae na u. Tume sallallahu alayhi wa sallamu. Aisha damu ni mtume. Kanga minamana mshe wanama. Uloowa. Enzi na uto uheza mna achimbo. Na maeziza ambago otojua. Aisha hele. Eda maeziza mna achimbo. Wamu baa. Habeo kanchashi na muda mshashi. Halejali mtume sallallahu alayhi wa sallamu. Wege wa mtume huo, yeni sala hiyo, wa kusilamu muo, wanuwa mila na simka mpa isango, muzingara, mehansi adabu, wa metumoka nguwele kafuna mungu wa nguwe naza, wa mafu, kamturumisa na msibuli yao, sefanyiwa, kamtuona utukivu, kwa esenu wa iso, manu chekana uchua, amasheleo base mazoha, amasheleo fadilatu, al-Qadhi al-Qudhat Sayyid Muhammad al-Jilani, rahmatullahi alayhi, Na waze wa hatu mafundu wa teni. Maparo kama ulila ya sirka. Alafu, mele barengwa wa sungu wa vana kiloti, fikiria katrovet onsu, au dusu, kama hali ya au dis onsu dusu, wadhala wa jawabia wazawe hansu sirka hana tibani.
basi yao karna uchua haharaya hezeni mwenu shalfa anda siyao sija wata eni iwan kwa tuwa lelete kwa ulipara na teso le mtumano kapile za nani ya mili kwa danistegi wata levazi la rajuto alikesi nao ya la huu kuchewe nzao ililete kwa lilito kwa islam kwa wajaju hanga mtuweza zangu wanuastegi wajua watu kwa wenzao hakaya hakauwa na sharafu ukiniyase mungu wa hizo hasibulia zifanghena mna hiyo hauna wajumja mdafana ena usumana mungu chonja wafanya mafiti hafanya zengo hizo ikaminga mtuwechele wana nyo ndo mtuwechele yao rengenga mansuwe ili mwiyo kwa isma ula narkabi riyambi ya wangasija riyambi ya waze watu wa mila natuka ewe ni wana hifadhi wa niboy nisila ishi ya meza nungu waza mafiti neka ulaya za ukiri neka misiri za ukiri neka arabi saudi za ukiri timpaka za ukiri mwini yone haliwelewa yone takafe ya hao kawa sungwa tobi hanyia we silamu na makafi sise milahati ya pagedi ini nemeri watu yoka ichi wala tifaru ili wadunge tifaru li hata watisijadu wala mbukaya parenta zikiri marekane waka anti eko situma amerika kasi wako moro gasi na dini yari somesa gasi na mila na muru wana cheo rei hansi yone takafe ya hatu yone kultile ya hatu wale ustarabu nitangawo kaikai hozo ukiri unzo kasikiri e uto wangala huna mpi ya tuwe kaiwa wanu tiko kwa fana na wana menge yekwe si watukufu ilufungu kula zimori le tekelezi hau kaikai kardia mtekeleza si siro nombavi le turu hilo e wanatu madone watoka majilisi mbake kaji wanga ustarabu nangos majilisi mkumbia wa mshiriji mfano hau kaya kasijamba ena mdugu choda haza adoe kwa imananya wani muhaki kwa anda kwa yote haki menge ika mnaigwe furso ino alumale kwa talimu sisamba tuzi kwa ndani haluka ya shiduati shale watu sisiwe muamu kwa imarengo ya hatu ya majilisi ya hauli ya hitima ya marengo wakawari hatu official ma ukayo ya dini na watafadwa wangu wa milanansi watafadwa wangu wa daula watafadwa ya maulamaa warengeze adabu zala zimebikotini. Tume sallallahu salama, habekanga wuhaja, uwanu wa ume, no uwanu wa ashe, wake vazima, harumarongo za dini, basize swafieza uso, izoneza uwanu wa ume. Ze swafodi ngoni, uwanu wa ashe, ikanga wuhaja, ikanga wuhaja, ikanga basi haja, haa, soka zewa husu. Wassalamu minallahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وشكرا على حسن استماعكم وجزاكم الله خير. كنا مع استاذ سيد هارون في بلده الروس في لقاء كلمه مناسبه. ونشكركم على حسن متابعتكم، دمتم في رعايه الله وحفظه وجوز رينغازي هبارزين ونسكازي رينغازي من بريا كومور صوتي هو نوتي بيا وشكرا لكم والسلام عليكم.